Maraba. Nafikiri tumefikia kilele cha maigizo yetu leo. Sawa sawa. Na kwa sababu najua muda umesonga sana, lakini hatujachelewa. Okay? Nitafanya mambo mawili ama matatu, alafu nitoe maelekezo vile tutaenda tukitoka hapa. Sawa sawa. Kwanza tunawashukuru sana wageni wetu ambao wamekuja kutuulizia kuhusiana na fasihi na oral. Sawa sawa. I'm sure. Na niko na hakika kwamba hata kama hatujafikia kule mwishoni, utanzu wa mwisho, tuko na tanzu tano. Walianza na hadithi, utanzu wa semi, ushairi simulizi na mazungumzo. Najua hatujafikia kule mwishoni, lakini angalau wakati tutafika kule utakuwa unakumbuka, kumbukumbu zako bado zitakuwepo kwamba oh, hii ni ile niliona jukwani nikiigizwa. Sasa hivyo ni ya manufaa sana kwetu. Wameigiza vizuri, tumefurahia. Hivyo tutawapigia makofi. Si saa hii, subiri kidogo. Tutawapea zile factorial zetu tano. Ndio tuwaambie kumi. Kumaanisha mmeridhika zaidi. Sawa sawa. Tutafanya hayo baadaye. Najua nani sasa mkubwa wenu? Nani anawatolea maelekezo ya video? Jina. Sikiza. Shoni kabisa. Regina atakuwa anatuelekeza. Sawa sawa. Nani watapanga hapa? Nani kuna vyombo hapa? Ya